on the next episode of Coffee with Mbuvi. Oh, hapo sasa. Naweza sema kwa God ni noma kwa sababu unajua God aliamua nizione. Unajua angeamua nione, hey, manze ingekuwa noma kwa sababu hata Coffee with Mbuvi ningekuwa tunaionea huko TV 47. God akaamua huyu jamaa hata aona ndio mmsikize. Coffee with Mbuvi every Sunday from 8 p.m.